Asanteni sana wote mnaoendelea kuniunga mkono. Ndugu yangu Kariuki Gatimu, asante sana. Asante sana Koloneli, Ayubu, Ato Mwanga, na wengine wote kwa uchache. Tunaendelea kujifunza, na kama nilivyoahidi kwamba nitapunguza hii tunaita ultimate scale kwenye ufunguo G ambayo tulikuwa hapa ni fret ya 3. Sorry, nimesogeza kamera kidogo ili uweze kuona kwa urahisi, lakini hii ni fret ya 3. Kwa hiyo fret ya kwanza, fret ya pili, fret ya 3. Hii ni doti ya kwanza. Kwa hiyo fret ya pili, ya 5, ya 7, 5 7 5 7. Kwa hiyo nikasema hizi nota zinafanana na hizi. Kwa hiyo kwenye sehemu ya pili tuna nota hii hapa fret ya 5, uzi wa 4, hii 5 7, kisha tuna slide mpaka kwenye 9, kisha tunakuwa tena na 7 9, uzi wa 3. Kisha tutaenda ya fungu la mwisho ambayo itakuwa ni fret ya 8 10, kisha slide kwenye hadi 12, alafu 10 12. Lakini kwa sasa tuiangalie hii hii sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya pili ni. Kwa hii sehemu ya pili hii ni nota yetu G. Kumbuka ukiwa na nota yoyote kwenye uzi wa 6, nota kama hiyo inayofuata kwa kwenda huku inakuwa ya jirani, inakuwa 2 frets higher na 2 strings down. Yani fret 2 kwenda mbele, alafu nyuzi 2 kushuka chini. Kwa maana hapa fret 2 kwenda mbele, fret ya kwanza, fret ya pili. Nyuzi 2 kushuka chini, unahesabu uzi wa kwanza, uzi wa pili. Kwa hiyo kama hapa ni G, G nyingine iko hapa. Sawa, alafu tukifika hapa G iliyo jirani kwa kwenda huku, ama haya G inakuwa hapa fret ya hapa ni ya 7, hapa ni ya 8. Kwa hiyo yenyewe inakuwa 3 frets higher ukianzia uzi wa 3 kushuka 3 frets higher, yani kwamba fret 3 mbele. Kwa hiyo fret ya kwanza, fret ya pili, yani ya kwanza, ya pili, ya 3, alafu nyuzi 2 kushuka. Kwa hiyo uzi wa kwanza kushuka, uzi wa pili kushuka. Kwa hiyo G nyingine iko hapa. Sasa ndio maana tulivyotoka hapa tuna yani 5 7 slide mpaka 9, alafu 7 9. Alafu hii ambayo ukiwa hapa inakuwa hapa, inakuwa na 8 10 slide kwenye 12, alafu 10 12. Sawa, kwa hiyo fret nota ya kwanza iko hapa, nyingine iko hapa, ukitoka hapa nyingine inakuwa hapa. Kwa hiyo ndo uhusiano. Kwa hiyo ikiwa uzi wa kwanza wa 6 inayofuata nota inakuwa 2 frets higher, yani 1 2 alafu 2 strings down, 1 2. Kianzia hapa inayofuata kwa kwenda huku 3 frets higher, yani fret ya kwanza, ya pili, ya tatu na 2 strings down hapa. Kwa hiyo G nyingine iko hapa. Haya mambo niliyafundisha kwenye caged system pia. Kama hujayafahamu, tafadhali angalia video ambazo zimetangulia, utajifunza vizuri. Kwa hiyo kama G iko hapa, ndo uzuri wa kujua sasa hizi nota. Kwa hiyo kama G iko hapa, tukienda huku chromatic scale, kwa hiyo tuna G hapa, tuna G sharp, kisha tuna A. Kwa hiyo A yetu iko hapa. Kwa hiyo inapopigwa nota A tunapiga hapa. Hii ni freti ya 7 uzi wa 4. Kwa hiyo hapa kama hii ni G sharp na hii ni A. Kwa hiyo A sharp B. Kwa hiyo B iko hapa, freti ya 9. Sawa. Na freti nota hii ni nota gani hapa? Ni D. Hii ni D. Kumbuka
kama C scale tumeifanya sana. Hii ni fret ya tano. Kwa hiyo tuna C, D, E, F, G, A, B, C. Kwa hiyo C, D. Kama hii ni D, hapa kwa hii ni D sharp, hii ni E. Kwa hiyo E iko hapa. Kwa hiyo inapopigwa G, tutapiga hapa. Inapopigwa A, tutapiga hapa. Inapopigwa D, tutapiga hapa chini yake. Na inapopigwa C, tutapiga E hapa. Kumbuka E tumesema ni third ya C, kwa hiyo tutapiga hapa. Lakini pia inapopigwa G, tunaweza kupiga hapa B. B kwa sababu B ni third ya G, yani G, A, B. Kwa hiyo B ni third ya G. Kwa hiyo baada ya kupiga G hii hapa, tunaweza tukapiga B. Sasa tuone mfano jinsi inavyoenda. Ya mwisho hiyo D, hii ya, kwa hiyo badala ya G napiga hii hapa B. A napiga hapa kama kawaida. D hapa. Alafu C napiga E sasa. Narudia tena kwa hiyo B A. Umeona ilivyo rahisi? A D E badala ya C. Badala ya G, A, D, kisha E badala ya C. Umeona? Kwa hiyo ndivyo zinavyoenda. Kwa hiyo kama nilivyosema kwenye video pia zilizotangulia, haijalishi utapiga nota hii mara ngapi. Hiyo ndio kwa nafanya hivi. Ni mfano tu. Kwa hiyo hii ni B, unaweza kupiga B ambayo ni third ya G badala ya G yenyewe. Kwa hiyo hapo una uhuru, unaweza kupiga B kwa slide kwenye A ukarudi G wakati A G inaendelea. Ukatembea tembea hapo, weka manjonjo kisha A A. Kitaka isikie vizuri usipige tu mara moja, unaweza kaipiga kidogo. Kaweka vibrato kidogo kama hiyo. Au hata ukapiga mara kadhaa ili isikike vizuri, inakuwa na ladha nzuri zaidi. Unaona? A minor. D hiyo hapo. E badala ya C. B badala ya G. A minor. Kwa hivyo ndivyo inavyoendelea. Sitaki video hiyo ndefu sana. Kwa hiyo nitaishia hapa kwa leo. Alafu tutaendelea na kujifunza. Kama uja subscribe tafadhali fanya hivyo. Kama unataka kunisupport kwa namna yoyote, maelezo yote hapo kwenye sehemu ya description. Asante kwa kutazama.